na women rep weto kairemia na MCA weto kwa Uhuru na kitenda wiri na my friend Kiraitu antobaki za kwa kuzimia tulebera home tulebera mbi tulebera mbi tulebera mbi. Asanteni sana. Justin Muturi. Anumezo mameru wa mugeni. Kweli leo umeamua eh? Umeamua? Ni hapa. Hii ndio kumera kumera ya 2022. Basi mimi nataka kuwashukuru sana kwa mapenzi mengi ambayo mmeonyesha hii timu ambayo inaongozwa na William Ruto. Na niseme hivi kwa sababu sisi ni timu moja, timu kubwa. Mambo hii kidogo kidogo sisi hatuko naye. Tumefanya kazi yetu vilivyo vile katiba inaamurisha tufanye. Tukamsaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta kwa miaka hiyo yote. Hata wakati alikuwa analetwa na mzee Moi tulikuwa na yeye. Tukiongozwa bado na huyu William. Kwa hivyo William Ruto ni rafiki wa dhati kabisa. Hila tunauliza rafiki yangu Uhuru Kenyatta ni moja tu. Tafadhali Uhuru Kenyatta, waachilie wa Kenya. Sisi tuko na akili nzuri ya kumchagua kiongozi yule tunataka akuridhi wewe. Tarehe 9 sio kulazimishwa. Ni katiba inasema kwamba lazima ungatuke mamlakani kwa sababu mihula yako miwili imekamilika. Lakini mambo ya kutuletea mzee wa kitendawili ambaye sisi tunajua hapa hatujawahi kumpigia kura. Ama nyinyi mshapiga kura ya ODM? Nyinyi ni watu wa ODM? Sasa nauliza rafiki yangu, na nilimuuliza Rais Uhuru Kenyatta, bona wewe unatakiwa kustaafu, unaunda chama unaita Azimio na unakuwa chairman, unakuwa chairman chama ya siasa upeleke wapi eh? Jameni ndugu zangu hapa Meru, rais ambaye anastaafu anaunda chama ya kisiasa na yeye lazima aondoke, ni akupeleka wapi? Sasa ndio naona kumbe ilikuwa ukora, ilikuwa inamezwa na ODM. Jubilee ndio hiyo ikamezwa na ODM, kuingiza kwa ODM hii ingine yote imerokotwa pamoja mpaka basi imewekwa kwa ODM. Sasa kama sisi si watu wa ODM, si lazima hao watu tuwapeleke nyumbani tarehe 9? Jamani, hebu nione kule William Ruto tarehe 9. Asante sana, asante sana. Dende Nyoro, mbunge wa Kiharu. Meru oye! Meru arambe!